E bwana sawa, nimekutana na msemaji wa KMC, afisa habari. E, unasema? Afisa habari. Sio msemaji. Sio msemaji. Kwa nini msemaji na afisa habari kuna utofauti gani? Afisa habari aongei ongei, anaongea fact. Msemaji ndo anaweza kuongea ongea. Mfano wa maafisa habari na wasemaji ni wakina nani na nani? Afisa habari mfano wake. Khalid Chukuchuku. Khalid Chukuchuku. Khalid Chukuchuku. Msemaji? Msemaji Masanza. Masanza msemaji. Wewe muone kama msemaji? Mimi simuoni. Masanza hata ukimwambia wazaji wake wale first 11 wanaoanza, akutaji majina yake yote matatu, wazaji wake yote hataji majina ajui. Sasa uone kama wewe ni msemaji. Afisa habari unawajua wazazi wako in details. Yule anacheza namba ngapi na akiwekwa pale atakuwa na faida gani? Unaongea vitu kwa fact. Lakini amekuahidi mshahara wake wa mwezi wa 8 kwamba kikufunga na kulipa. Hawezi kunilipa. Najua nakwambia ukweli, hawezi kunilipa mshahara wake. Kwa nini asiweze na amesema anakuwekea? Kipindi mwaka jana yuko Singida Black Big Stars, aliniahidi milioni moja akipata sare dhidi ya KMC Karatu. Nikatoka sare pa. Baada hapo akawa mtu wa kwanza kupanda kwenye basi na kuondoka. Kwa hiyo hela ana. Sijui kama hela anazo ana, ila sio mtu wa kutimiza ahadi. Sawa, tuachane na hilo. Bana leo sare nyumbani dhidi ya Coastal Union. Bila shaka mmeanza vizuri msimu ama mmeanza vibaya? Tumeanza vibaya sana. Kama ungepata bahati ya kumuita Abasi hapa afisa habari wa Coast, alafu ungeangalia sura zetu, utaona ni watu wawili ambao tulikuwa tuna malengo tofauti. Sisi malengo yetu ilikuwa ni kupata alama tatu mchezo. Namna ambavyo tumeapproach mchezo, tumecheza kuanzia mwanzo hadi mwisho, tumecreate more chances, tumefika golini kwao mara nyingi, tumepossess zaidi yao. Ni timu ambayo tulistahili kuondoka na alama tatu, lakini kwa bahati mbaya mpira ni mchezo ambao unakusurprise muda wote. Tukarejeshwa bao la penalty dakika za jioni, mwisho wa siku tumepata alama moja. Ni alama ambayo inatuuma kwa kweli. Lakini hili limeisha, tuna focus kwenye mchezo ujao. Sawa, umesema una focus kwenye mchezo ujao, lakini kwa namna ambavyo umekitazama kikosi chenyewe cha KMC na malengo mliojiwekea, naona mtayafikia kwa maana ya namna ambavyo leo amecheza. Kwanza kikosi hiki na kikosi pengine cha msimu uliopita, kipi ambacho unakiona ni bora zaidi? Kikosi chetu kiko hakina mabadiliko makubwa, kwa sababu maingizo ambayo tumeingiza na maingizo ya wachezaji watatu, kwa maana utofauti ni mdogo sana. Lakini ukisema malengo yetu last season, pia tulianza kwa namna hii. Tulianza zidi ya Namungo away, tulitoka sare ya moja moja tukapata alama moja, na leo tumepata sare ya moja moja, tumepata alama moja. Huu ni mwanzo kati ya kuzitafuta alama zingine 80 ambazo zimebaki. Kwa hiyo tuna zaidi ya alama 80 tunazipigania. Tumepata moja, tunatafuta zaidi ya hizo 80 ambazo zipo kwenye michezo 29 ambayo imebaki. Huu mchezo umeisha, tumemaliza kila kitu, tumefunga. Kuna kitu kimoja ambacho sisi tunaamini kwenye mpira wetu. Kupata inshu matokeo sio inshu. Klabu yetu sio kwa si yani asilimia 100 sio lazima tupate alama tatu, lakini ile performance ya timu ndio inatupa mwangaza wa kujua wapi tunakwenda, direction yetu iko wapi. Performance ya leo ilikuwa nzuri sana. Mwalimu anakwenda kwenye uwanja wa mazoezi, anarekebisha mapungufu ambayo yametokea. Naamini next game tutakuwa tuko bora zaidi. Malengo ya msimu ni yapi? Kwa sababu msimu uliopita mlikuwa mnapigania nafasi nne za juu na ikashindikana. Malengo hayajai kubadilika. Malengo yetu ni malengo namba 1 ni top 4, malengo namba 2 ni top 4, malengo namba 3 ni top 4. Kwa nini sio bingwa? Ukiwa ndani, yani unaweza ukawa ndani ya top 4 na ukawa bingwa, maana unaweza ukawa namba 1. Top 4 ina include namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Kwa hiyo unaweza kushangaa nikawa namba 1 nikawa bingwa. Lakini to be honest, sisi hatuko kwenye race ya ubingwa. Sawa sawa. Lakini ikitokea nafasi ya kupigania ubingwa, tunaweza. Tumekusanya alama moja leo, tunapigana kupata kutafuta alama ambayo tunaweza kufanya kuwa mabingwa. Sasa unapiganiaje ubingwa wakati sio malengo yako? Unakumbuka Leicester City walichukua ubingwa mwaka 2018 kama sikosea? Unakumbuka? Mimi na uhakika Leicester City hawakuwa wameweka yale malengo kwamba wanataka ubingwa. Lakini the way match zilikuwa zinaenda, wanaona mbona kinawezekana. Kwa kuna malengo ndani ya msimu, mmeanza msimu mna introduce malengo mengine mkiwa ndani ya msimu. Kwa hiyo the way unapopata matokeo ndio inakuboost. Kwa mimi naweza nikafikia pale kwenye peak. Kwa hiyo haina utofauti na yule ambaye anaanza na malengo pengine ya kuwa kwenye top 4 lakini mwisho wa siku anaja kupigania zishuke daraja. Of course kila mtu kwenye ligi ana malengo yake. Ila sisi kama club malengo yetu ni kumaliza ndani ya top 4. Okay sawa. Mwalimu Moalin ni miongoni mwa walimu bora kabisa kwenye ligi kusoka Tanzania bara. Msimu jana amefanya vizuri akiwa na KMC, pia alihusishwa na baadhi ya timu kwa maana huenda akaondoka, amefanikiwa kumbakisha mwalimu Moalin ndani ya kikosi. Pengine kuna makubwa ambayo nategemea zaidi kutoka kwake.
moja ya kazi ambayo tumeipata msimu huu, moja ya kazi ngumu ambayo tumeipata msimu huu ni kuhakikisha kocha Ahmed anabaki kwenye timu yetu. Alikulikuwa na ofa zaidi ya 5-6 kutokea ndani ya ligi yetu, lakini tumepambana kuhakikisha anasalia ndani ya KMC, na tunaamini ni mwalimu sahihi kufanya project yetu iweze kunawili. Tunaamini kwenye mipango yake, tunaamini kwenye project yake, tunaamini kwenye project yetu, yeye ni mtu sahihi wa kutuvusha. Okay, sawa, nikushukuru. Salamu zozote kwa washirika wenzako wa ligi kuu? Ligi bado bado changa, ndio kwanza tumeanza mchezo wa kwanza, wengine wamecheza michezo miwili. Kuna michezo 29 kwa upande wa KMC, lakini kuna michezo 28 kwa timu zingine. Kwa hiyo ndio kwanza vita imeanza. Tume drop leo alama mbili, lakini naamini tutapata alama nyingi zaidi hapa katika uwanja wa nyumbani. Nikushukuru sana. Nashukuru. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.